Hapa tunukana hatuna communication. Mimi kama senator tarehe 28 nitaunga hiyo amendment. Nitaipigia debe hiyo amendment kule senate. Kwa sababu hata America ilishindwa. That system doesn't work all over the world. If it fails in America, why do you think it can work in Kenya? Hata America imeshindwa. Kura imeipiwa juzi America. Ukweli ama uongo? Lazima hii sheria ipite. Kwa sababu yangu, kwa sababu sisi zote tungependa haki kwa siasa. Uwezi ukapenda nusu ya kura yako isihesabiwe. Kwa sababu hiyo kompyuta imefail. Ungependa ikifail tuwe na system nyingine ya kuweza kuhesabu hiyo kura yote.